Assalamu alaikum, hamjambo wapenzi watazamaji, karibuni tena katika channel yangu ya mapishi Husna's Kitchen. Na leo hii nimewaleteni jinsi ya kuandaa chutney. Ikiwa wewe ni mgeni, usisahau kusubscribe na kufunga kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu. Makinikeni nami hadi tamati. Mahitaji yetu leo, utahitaji vitunguu maji vilivyokatwa vipande vidogo vidogo, pilipili mbichi, chumvi kwa kiasi, embe bichi, limau moja pamoja na kitunguu saumu, chicha za nazi na mwishowe maji. Katika blender yako ama katika mashini yako tutaanza kwa kusaga vitu vyetu, ambayo tutasaga embe bichi moja. Tumetumia pilipili mbichi 6 ambao ni 5 ni za rangi ya kijani na moja rangi nyekundu. Kama wewe ni mpenzi wa pilipili unaweza kuongeza na zaidi ili upate kupata mwasho unaotaka mwenyewe. Kitunguu maji tumetumia vitunguu maji viwili vidogo ambavyo tumevikata vipande vya kiasi, pamoja na vitunguu saumu tumetumia kama tembe 4. Vile tutatia pia chicha zetu za nazi, ni nazi ambayo haijakamuliwa ama haijatolewa tui. Kisha vile pia tutahitaji maji kwa kiasi, usitie maji mingi katika kusagia chutney yako ili upate kupata uzito wa chutney yako iwe nzuri. Chutney yetu tutaisaga kwa muda wa takriban dakika 3 hadi 5 hadi kila kitu kitakaposagika vizuri na kuchanganyikana vizuri. Chutney yako ikishasagika vizuri ama kuwa tayari, utaitoa na kuimimina kwenye bakuli lako la kiasi kama ilivyo. Mwishowe, baada ya kuweka chutney yetu kwenye kibakuli, tutafuatilia kwa kukamulia limau moja kama unavyoona katika video mimi ninavyofanya. Limao inasaidia chutney yako kuleta ladha halisi ya utamu wa chutney yako na pia inazidi kuvutia. Baada ya kuikamulia limao, utakoroga ili kuchanganya kila kitu vizuri. Na chutney yetu ipo tayari kama unavyoona katika video. Ni tamu sana ajabu. Vile pia ina rangi nzuri. Unaweza kutolea chutney yako kwa viazi, kebabs, bajia ama chochote utakachopendelea. Na vile pia ina rangi nzuri. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu, natumai mmependa. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment na kufunga kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Na vile unaweza kunifuata kwenye social media zangu ili kuniuliza swali lolote utakalopendelea. Na vile pia ningependa kuwatakia Waislamu wote Ramadhan Karim wa Saum Makbul. Na kwaherini wapenzi.